Asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mwanaharakati, tena political analyst. Kuna vitu lazima tuweke wazi ya kwamba kiona vijana wanafanya maandamano ama Mkenya, tunafanya maandamano kwa ajili ya yale vitu ambavyo tuliahidiwa ya kwamba tutafanyiwa. Na baadhi ya hizo vitu tumengoja muda mrefu, mwaka moja na nusu tisa hatujaona matokeo mahali popote. Lazima tukumbushe serikali iliyoko mamlaka ya kwamba sisi kama vijana, sisi kama Wakenya, lazima tupewe haki yetu, lazima tusikizwe, lazima tufanyiwe yale ambayo tuliahidiwa ya kwamba na serikali hii ya kwamba wakichaguliwa watatutendea kama taifa, si kama kabila wala si kama marafiki zao. Kuna vitu ambayo tuliahidiwa vitu nzuri, lakini leo hii imegeuka ni majonzi na kilio. Ningependa tusikie hii sauti ya huyu mwanasiasa ambaye leo amegeuka kutudanganya. Najua budget imesomwa juzi. Hiyo budget inataka kuongeza bei ya maji. Sijui iongeze bei ya mkate. Sijui iongeze bei ya unga. Sijui iongeze bei ya nduthi. Sisi tunataka kuambia hiyo budget haiwezi kupita kwa bunge. Na ikipita kwa bunge, miezi mitatu baadaye tutaibadilisha iwe ni budget ya mwananchi wa kawaida. Sisi kama Kenya Kwanza, sisi kama UDA, kitu ya kwanza tutafanya ni supplementary budget ambayo itapeleka maisha ya Wakenya, bei ya bidhaa ikuwe chini. Ndugu zangu, ukweli lioko, ndio maana unaona kwamba vijana wanafanya maandamano. Huyu ni Ruto wakati alikuwa anatafuta kura. Ukweli lioko ya kwamba tunauliza Mheshimiwa Rais William Ruto, tuko na clip zako, tuko na video zako, tuko na voice zako yenye ulikuwa unatuahidi ya sisi kama wapiga kura. Mheshimiwa William Ruto, ulituahidi ya kwamba wakati wa bajeti ya Uhuru Kenyatta 2022-2023 ya kwamba bajeti ya Uhuru Kenyatta ilikuwa ni gali ambayo ilikuwa inakuja kufinya wananchi. Ukatuambia hata ikipita katika kwenye parliament, baada ya mwezi tatu mkichaguliwa utarudisha chini ili mimi na wengine wa Kenya ambao tuna uwezo ya kifedha turudishiwe bajeti ya maisha chini. Wewe na Ndini Nyoro, swali ambalo nataka kukuuliza, katika hii mazungumzo yote ambayo tulikuwa naahidiwa vitu, hakuna siku Mheshimiwa Gachagua alisikika akisema mambo ya uongo kama haya. Tunakwambia Mheshimiwa Rais, leo hii tukikuja kupinga bajeti yako ambayo umeleta tukufinya sisi chini, unaambia askari watoue. Mheshimiwa William Ruto, ungekumbuka yale vitu ambayo uliahidi wapiga kura ya kwamba itekelezwe jinsi ulituahidi. Hakuna mahali ulisimama kama William Ruto wakati wa kura ukisema kwamba mimi nikichaguliwa nitaua wa Kenya. Mheshimiwa Rais, hakuna clip yote ambayo ulisimama ukisema kwamba mimi nikichaguliwa nitaongeza ushuru. Mheshimiwa William Ruto, hakuna mahali popote ambao ulisimama ukiahidi vijana ya kwamba mimi nikichaguliwa nitatumia nguvu zangu kama rais niwafinye na niwapige risasi. Mheshimiwa William Ruto, ungekumbuka yale ahadi ambayo ulituahidi. Hii ni sauti yako, hii ni video yako kama rais wakati huo ulikuwa naibu rais wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Tunakukumbusha Mheshimiwa Rais, ni wapi ya mali vijana na wamama, mama mboga na bodaboda walikokosia ambao badala ututumikie kama wananchi sasa unatutumikia kimabavu kama rais? Mheshimiwa William Ruto, zile ahadi ulituahidi kama wapiga kura, kwa nini imebadilika leo hii tunaona wabunge wachache ndio wanatembea na Range Rover, wanatembea na Land Cruiser, wanatembea na Jeep, wanatembea na BMW? Kwa sababu mali yetu ambayo umepora. Swali ambalo nataka kuuliza Mheshimiwa Rais, akina Millicent Omanga ambao amenunua Range Rover ya 50 million, akina Millicent Omanga umetoa hii pesa wapi Mheshimiwa Rais? Hao ni watu ambao hawakuwa na chochote, walikuwa mlala hoi, walikuwa watu wa kawaida katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Lakini leo hii akina Millicent Omanga ambao wako na nafasi ya kazi katika serikali yako ya Kenya Kwanza wanatembea na Range Rover ya 58 million. Mheshimiwa William Ruto, swali ambalo tunakuuliza, akina Sylvan Sosoro ambao watu hawakuwa na chochote, leo hii wanatuonyesha magari zao katika kwenye TikTok. Mheshimiwa Rais, akina Rin Cheriot leo hii wanatuambia magari zao jinsi wanapanda ndege kilo kuchao kwa sababu wanaiba pesa zetu kama kwa serikali. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais William Ruto, ulituahidi mazuri,
si haya mabaya ambayo leo tunatendekea sisi kama wapiga kura. Tungependa kukumbusha Mheshimiwa Rais ya kwamba tafadhali kwa heshima ya hali ya juu tufanyie yale vitu ambayo ulituahidi. Ulisimama dhabiti ukatuambia wakati uchaguzi ya kwamba serikali lako hautakubali mwananchi ya kawaida kupoteza maisha yake kwa mikono ya askari. Lakini leo hii tunaona ya kwamba jinsi ulisema unafanya kinyume. Tunashindwa ya kwamba hili lilikuwa ni wakati wa kutafuta kura. Ni kama umesahau ya kwamba kuna siku pia utarudi kwetu kutafuta kura yetu Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, tunasema hivi. Hakuna jinsi mtoto akiomba babake mkati anapewa mawe. Na kuna jinsi mtoto akiomba babake samaki anapewa nyoka. Lakini wewe kama rais wetu umegeuka ya kwamba tukikuomba chakula unatupea risasi. Mheshimiwa Rais, imekuwa ya kwamba tukikuomba hakazi sasa unatupea mambo ya gereza tufungwe. Mheshimiwa Rais William Ruto, ungekumbuka ya kwamba izale vitu ambavyo ulituahidi kama wa Kenya. Ulituahidi afya bora, elimu bora yenye ziko hadi leo. Afadhali serikali ya wale wa koloni kuliko serikali ya William Ruto, kwa sababu afya ziko, afya zimedorora, hakuna dawa. Elimu hii hakuna mada, hakuna walimu wa junior secondary ambao wamejiriwa, hakuna. Hakuna, unapata shule moja, kuna mwalimu mmoja ya junior secondary. Unashindwa mwalimu huyu atafunza subject yote ya junior secondary. Mheshimiwa William Ruto, ulituahidi chakula ambayo itatoshelesha hinji yetu. Hayo yote tuoni. Mheshimiwa Rais, ulituahidi ya kwamba kuna siku utabomoa nyumba ya mlala hoi bila kujua ya kwamba huyu mlala hoi anapelekwa wapi na anaenda kuishi wapi na ni kwa nini anabomolewa. Lakini tumeona ya kwamba wale wa mlala hoi wamebomolea nyumba zao hapa Nairobi bila kuhamishwa jinsi ulisema, bila kupewa fedha, bila kuambia unaenda mahali fulani. Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, swali ambalo tunakuuliza, ulituambia kwamba serikali lako itapunguza gharama ya maisha, serikali lako itapunguza mambo ya bajeti, serikali yako itapunguza mambo ya ushuru. Na ukatuahidi kwamba kwa sababu bajeti hiyo ni ghali haitapitishwa katika kule bunge. Hata ikipitishwa utarudisha, utafanyia amendment hili Mkenya apate kupewa bajeti ambayo anaweza kuamudu. Lakini leo hii tukipinga bajeti yako Mheshimiwa Rais, unaleta wanajeshi watufinyi kama walalahoi. Mheshimiwa Rais, leo tukipinga serikali lako bajeti yako ambayo tunapinga mambo ya financial bill budget, Mheshimiwa Rais, tumepoteza vijana karibu vijana 70 wakipoteza maisha yao kwa sababu mambo ya financial bill. Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe ni mzazi na wewe ndio kiongozi wa taifa hii. Sisi kama wazalendo tunakukumbusha ya kwamba ulituahidi mazuri, lakini mazuri ambayo ulituahidi imegeuka mabaya. Ulituahidi mwema Mheshimiwa Rais, lakini yale mwema ambayo ulituahidi Mheshimiwa Rais leo hii imegeuka fedhea na uchungu tena kwetu. Ningependa kuomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua la kwamba wewe ndio umebaki afadhali kutetea mlala oi katika kwenye serikali lenu, kwa sababu yale ambayo tunaambiwa na serikali hii, yale ambayo tunaambiwa na rais, haiendi na zile sera zake. Yale ambayo inafanyika haiendi mahali popote na sera ambayo tulihusiwa wakati wa uchaguzi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ninakuambia simama dhabiti, simama wima, simama kidete kwa ajili ya maendeleo ya Mkenya. Simama ngangari kwa ajili yale dhulma na ubadhuli ambayo inatufanyia sisi kama serikali ambayo inafanyia walala oi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ningependa kukuambia kwamba simama dhabiti ya kwamba nimeona saa hivyo na nataka kuambia mambo ya, wanataka kuanzia mambo ya EACC, sijui mambo ya nini. Tutasema hivi ya kwamba tutasimama kwa nyuma ya wale viongozi wanapigania wananchi, si viongozi wanapigania viongozi wachache. Hizi ndio serikali nimeona ya kwamba wabunge wadogo wanasimama kumkejeli Mheshimiwa Naibu Rais, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Rais amesimama na wapiga kura. Mheshimiwa Rais William Ruto, kumbuka ya kwamba wale vijana wako ambao na kina Moses, akina Kimani Chungwa, akina Silvan Sosoro, akina Run Cheriot, kumbusha hawa vijana wako ya kwamba ni sisi tulirauka kuwapigia kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kumbusha hawa vijana wako, ijalishi kama wao ndio wako na cheo kule bungeni,
mwingine ni kiongozi walio wengi Kimani Chungwa, mwingine ni kiongozi Majority Whip, wakumbusha kwamba ni sisi tulirauka kuchagua serikali lenu kama ya Kenya Kwanza, na bado tutatumia hayo mamlaka zetu kama wananchi, wale vijana ambao wamedhulumika, wale vijana ambao wamepoteza madada zao na ndugu zao, kuwatoa katika kwenye serikali. Ningependa kurai Mheshimiwa Rigathi Gachagua, jitenge mbali na serikali ya William Ruto. Kaa mbali na ofisi hii. Kaa mbali na maendeleo haya, kwa sababu kuna maendeleo fedhuli. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kaa mbali sana na serikali hii ya Kenya Kwanza. Kwa sababu tunaona yale ambayo inafanyika ni hujuma. Tumeona mandugu zetu wakipotesha maisha yao kule Githurai. Tumeona ile unyama ambayo imefanyika kule Rongai. Lakini vyombo za habari wamekanyagia. Tunaomba ya kwamba ni kwa nini taifa letu ambayo sisi wenyewe tumechagua serikali, serikali ambayo iko kwa imependelewa, serikali ambayo imechaguliwa na sisi kama vijana, leo hii serikali ambayo tumechagua imegeuka inatukula. Ningependa kurai Mheshimiwa Naibu Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, simama wima, simama kidete, tutasimama nyuma yako kama vijana, tutasimama nyuma yako kama wapiga kura, tutasimama nyuma yako tuondoe serikali hii itoke iende na watu wake. Kwa sababu tunaona wale wabunge hawako tayari kufanya maslahi ya mwananchi. Ya kwamba wakiona ya kwamba mwingine anafanya maslahi ya mwananchi wanamgeukia. Hapa nyuma ilikuwa na Raila Amolo Odinga ilikuwa anatetewa na inchi, akina Kimani Chungwa, Harun Cheruiyot, wao walikuwa mstari wa mbele, akina Sylvain Sosoro walikuwa mstari wa mbele kumkejeli, kumtukana wa Raila Odinga. Lakini leo hii kwa sababu Raila Odinga anatafuta kiti ya African Union, sasa ameacha kupiga kelele, sasa Gachagua ameshukua nafasi ya Raila Odinga. Leo hii wamemgeukia Gachagua kwa sababu hawataki mtu ambaye anafanya kazi na wananchi. Hawataki mtu ambaye anamtetea mwananchi. Hawataki mtu ambaye anasema ukweli, kwa sababu wanataka mtu ambaye wananyamaza wakati wanafanyia Kenya ufadhili hili wakubalia kwamba wanafanya kitu mzuri. Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua, hombi langu kama mjukuu, hombi langu kama mtetezi, hombi langu kama mwanasiasa mchanga, hombi langu kama mtetezi ya wanyonge, ninakurai Mheshimiwa Naibu Rais ya kwamba simama kidete. Wale waliopotesha maisha yao kule Githurai wapate haki yao. Waliopotesha maisha yao kule CBD wapate haki yao. Waliopotesha kule maisha yao kule Rongai pia wapate haki yao, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wale waliobomolewa pia, kwa sababu wako na title genuine, wako na cheti kamili ya shamba, wote wafidiwe kulingana zile cheti zao ya shamba ama cheti yao ya poloti. Mambo ya kupea mtu ambaye amebomolewa nyumba yake ambaye alikuwa na genuine title deed ambaye analipa land rent alafu anapewa 10,000, lazima tukataa ujinga na ubedhuli kama hayo. Mheshimiwa Naibu Rais, simama nasi tupiganie ili sisi kama wazalendo tukue na haki yetu katika kwenye taifa letu. Tumechoka na uongo na ubedhuli. Asanteni sana.